Karibu Mazuri & Associates, nazungumza nadharia ya ndoa, presumption of marriage, au ndoa isiyo na cheti, au informal marriage, ndoa isiyo rasmi, au wanaita common law wives, ina majina mengi. Lakini hii inakuwaje? Mtu anapoingia hapa anakuwa ametimiza vigezo vifuatavyo. Moja, kunatakiwa kuwe hakuna marriage ceremony, hakuna ndoa iliyofanyika yote au sherehe ya ndoa. Lakini mbili, lazima watu wao wanaishi, yani cohabit, lazima wanaishi pamoja. Wanaishi pamoja. Kwa hiyo huwezi kusema ni mnapokuwayo nadharia kati ya mwishi pamoja. Mnaishi pamoja, kuna issue ya muda. Muda lazima wewe mnaishi pamoja kwa muda kuanzia miaka miwili na kuendelea. Chini ya hapo ni ngumu. Sio miezi sita kama wengi walivyozoea, especially kwa East Africa. Lakini nyingine, lazima kuwe kuna applicability, lazima hii kitu iwe ina apply hiyo same. So kila same zote zina apply, kuna same zingine I apply. Lakini lazima mwe mna taswira ya mke na mme, jamii ipate, mpate taswira ya mke na mme mbele ya jamii, mkionekana mnaonekana kama mke na mme. Hivyo ndio vigezo ambavyo vinaweza vikakusababisha wewe katika wakati wa mgogoro ukatambulika kama mke au mume. Na hii sio kwa upande mmoja, ni kwa upande wote. Kwa hiyo unapo move in na mtu, lazima ujue mazingira hapo ni sehemu gani. Kwa mfano kwa Marekani kama Texas wanakubali hiyo, sehemu zingine hawakubali. Moja kati ya sababu ya kufuta ni kwa sababu kutalaka au nini ni chanzo cha kipato. Maana yake sio kila taraka zote mnagawana mali, kuna zingine mnaweza mkagawana madeni, kama mna madeni mnagawana madeni. Kwa hiyo unaweza ukasema unafanya mtoa taraka lakini mkagawana madeni. Lakini kikubwa nazungumza mambo ya haya hii ya ndoa bila cheti cha ndoa. Kwa hiyo kama nilivyoongea, tukijadili hii cohabit, lazima mwe mnaishi pamoja. Sio kwamba huyu anaishi huku, huyu anaishi huku, mnaishi nyumba moja, under one roof, vitu kama hivyo, kama ni chumba, nyumba, vipi, lakini mnaishi pamoja, na katika tamaduni labda chumba kimoja na vitu kama hivyo. Mnaishi pamoja kwa muda wa miaka miwili na kuendelea, sio chini ya miaka miwili. Lakini lazima pia hiyo taswira ya mki, yani ile taswira ya mke na mme, wanaangalia vitu vingine baba, mna joint account, mna file tax pamoja, mna share vitu gani na nini, lakini na jamii inawaonaje. Kwa ukiwa na vigezo vyote, ndio unakuwa una haki ya kuwa mke au kuwa mme. Sizungumzi katika sheria za kidini, dini nyingi wanapinga hili kwa sababu inakuwa haina kiapo na nini na vitu kama hivyo, na sababu zao. Lazungumzia katika sheria za nchi. Lakini mbali na hivyo, ukishakuwa umeakwaya hii, kwa hiyo moja kati ya wanandoa hao ambao mko kwa nadharia ya ndoa, anapotaka kufunga ndoa au katika wakati wa mgogoro, basi haki zinaweza zikaangaliwa mbalimbali, kwa kama kugawana mali, kugawana madeni, ndio kama mna watoto wanagawa, wanaishi kwa nani, naye atakuwa anawaangalia, mnatembelea naye vipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna haki baadhi haki za msingi zile kama za mke na mme unazipata kwa desturi hiyo. Kwa hiyo unapoishi na mtu, kwa makini jua hilo. Na sio kwamba kivingine yote. Nimeongea hili kwa sababu imekuwa inazoeleka kwamba ni miezi sita tu, sio kwamba ukiishi na miezi sita ni mke wako, ni mpaka hiyo miaka miwili na kuendelea. Nila kufuatilia kwa tips nyingi Mazuri & Associates.